18. Uyu Pacheko. Mbona mimi naona unaishi naye kwa taabu sana? Na kama unapata taabu, rudi nyumbani. Nyumbani hamna shida. Naomba rudi nyumbani mwanangu. Ni mwanaume gani ambaye chooni anakulinda? Gengeni anakulinda? Bafuni anakulinda? Ni mwanaume gani? Mama, mimi naona hakuna tatizo lolote. Mimi na mume wangu, kwa sababu gani yule mwanaume ananipenda? Alafu mama, mwanaume akiwa anakupenda lazima awe na wivu na mimi. Asingekuwa ananipenda mama, asingekuwa na wivu na mimi. Mimi naamini ananipenda, wala hakuna tatizo lolote. Hapana, huyu Pacheko nina mashaka naye sana. Pengine kakuloga. Kwa sababu gani mwanangu Betina? Wewe sio mtu wa kulindwa chooni. Mimi na baba yako alikuwa na wivu huyo mwanafunzi, lakini hakusubutu kunifuata chooni. Lakini taarifa zako ninazo. Mama, mimi najua wewe ni mtu wa dini sana. Alafu katika mapenzi mimi siamini kama kuna uchawi. Mama, yule ananipenda na mimi nampenda basi. Mambo ya uchawi yanatoka wapi mama yangu? Betina, nina mashaka sana na huyu kijana. Kwa sababu vijana wa sasa hivi wengi wa kiume wanaenda kwa waganga. Yawezekana kakuloga mwanangu. Hata kuja kunisalimia mimi mama yako anakukatalia. Hata yeye mwenyewe kuja kunisalimia yeye, basi wewe ubaki. Hataki kukuacha. Wewe njoni wote, hataki. Hapana, umelogwa. Mama, wasiwasi wako tu. Wala hata usiwaze, mimi na mume wangu tuko sawa. Betty! Betty! Thank you.
Nechina! Webeti! Betina! Webetina! Sasa atakuwa ameenda wapi huyu? Webetina! Huyu mwanamke bwana analetea mambo kishenzi shenzi mimi. Yaani ina maana anaondoka nyumbani hapa anaacha milango wazi, alafu mimi anijulishi kama anaondoka ama vipi? Isoshe, anashindwa hata kunipigia mimi simu kuniambia mume wangu mimi natoka. Yeye yeah, anatoka kienyeji yenyeji tu. Kwa nini lakini Beti? Naona mimi nasemaga kila siku wanawake mwalimu wao ni kipofu ambaye ni mzee Morris. Kwa nini kabisa huyu anakuwa na akili vizuri? Mwisho wake upo tu. Mnachezea wanaume, mwisho wa siku mkiacho mnaanza kusema wao wanaume wabaya, wanaume nini? Wakati wanaume handsome boy kabisa. Wewe subiri. Laula. Lazima na simu. Mtandao. Hey, kazima. Amezima simu. Kama ni Beti, naona nimezimia tena simu mimi. Vipi mwanamke ukoje? Mama samani. Betina amefika. Baba tusalimiane kwanza. Hiyo ndio salamu? Mama salamu kwa wakati huu haina maana yoyote. Salimia kwanza. Na kama wewe ungekuwa unaumwa mama, mimi ningelijua. Ningekukuta umelala hapa chini. Au mimi kama ningekuwa naumwa, ungeniona natoka kule mimi natetemea nakuja hapa. Lakini sijakuona umelala, hujaniona natetemea. Nachoweza kukwambia kwa sasa hivi mama, hili jambo ambalo lilokuwa katika mtima wangu ni kubwa kuliko hata hii salamu unaoitaka wewe. Hivi mwanao kunifanyia mimi vitu vya kijinga jinga na vya kipumbavu kama hivi? Lipi? Mimi naondoka nyumbani. Na yeye anaondoka. Anazima simu. Anipigii simu kwamba mimi mume wangu naenda sehemu fulani kufanya kitu fulani. Anaambia chochote. Anaondoka anaenda anazima simu. Anazima simu kwa misingi ipi jamani? Mimi nachofikiria labda anafikiri labda nyumbani hali. Avai. Eh? Alali sehemu nzuri, apumziki. Kuliko kunifanyia mambo ya ajabu ajabu kama haya. Anaondoka nyumbani, anaambia anaenda wapi? Simu anazima. Ina maana mimi simtoshi, si ndio? Mpaka anaamua kunidhalilisha kwenda nje kutafuta wanaume wengine, si ndio? Mama, mimi nina akili na aliyetengeneza simu naye ana akili na hata yule anayeuza simu ana akili. Kwa sababu mtu mjinga ni yule ambaye anakuuzia simu bila chaja. Lakini yule nimemnunulia simu na nimempatia na chaja. Ina maana simu yake kiisha chaji, anachukua chaja, anachaji simu yake. Lakini hivyo vitu hamna. Umeme nyumbani upo, nanunua umeme kila siku. Eh? Anakosa nini kwangu? Na kwa nini anaamua kunidhalilisha hivi? Usimwambie Betina Fuska. Umemuoa hapa, umekuja kufunga goti hapa, tumekuozesha kwa hisani, lakini leo umeanza kuja kutoa kauli ya Fuska. Sipendi. Mimi nachoweza kusema mama, huu mwanao ameshaanza ufuska. Huu ni ufuska, ananidhalilisha mimi. Ufuska gani? Ina maana umalaya. Huyu ni malaya, sasa hivi umalaya kufanya ameshaanza. Usimwite mwanangu malaya, tafadhali. Sasa mama, kama sio ufuska na umalaya ni kitu gani? Kwa nini anaondoka nyumbani bila kuniambia mimi? Eh? Huyu atakuwa ameenda kwa wanaume zake huko. Atakuwa ameondoka na sio kama nina basi atakuwa amejifunza au huyu mtu yuko naye toka muda. Huu ni ujinga na unifanyia mimi. Kwa nini anaamua kunidhalilisha hivi? Anakosa nini kwangu mimi? Una uhakika? Sasa mama, mimi nachoweza kusema, tusije tukalaumiana baadaye. Nitakacho kuja kumfanya, usije ukatoka hapa ukaenda kituo cha polisi au ukaenda ukanitangazia kwa watu kwamba mimi nimemfanya mwanao kitu kibaya. Nitakapomshika, iwe sehemu nzuri, iwe sehemu mbaya, mimi nitakacho kuja kumfanya mama, usije ukanilaumu. Unamfanyaje? Utakuja kupata taarifa. Salamu kitu gani, nakuuliza ulikuwa wapi? Nienda gengeni. Wewe ulienda gengeni? Ndio.
Betina, wewe unataka kuniambia mimi kweli umeenda gengeni wewe? Unajua mimi nimefika saa ngapi hapa? Na jinsi gani nilivyokutafuta? Ndio, nimetoka hapa na rafiki yangu Queen tukawa tumeenda sokoni. Wewe ukwenda gengeni, mimi nimetoka hapa, nimekuja, nimekuta milango iko wazi. Na kupigia simu yako upatikane. Nimekuja mpaka kwa mama yako. Haupo. Unaniambia sasa hivi umeenda gengeni. Wewe umeenda gengeni wewe? Unataka kunifanya mimi kama ndodo, kama sumbukuku, zidadi mimi eh? Mimi nina akili katika kichwa changu. Mimi nina uweledi katika kichwa changu. Usinione mimi labda nina kichwa eh kama cha kifaranga cha kuku. Mimi kichwa changu kina akili. Mimi najielewa. Wewe umeenda sokoni saa ngapi? Kwa hiyo wewe unataka kuniambia uniamini mimi? Sio sikuamini, atuaminiani. Siku hizi mapenzi yalikuwa zamani. Wameanza kusalitiana damu na hawa akaja Samson na Delila. Wanawake mna thamani gani nyinyi kwa wanaume? Hadi vitabu vyenyewe vinasema kabisa kwamba nyinyi ndio mnatunyenyesa sisi. Nyinyi ndio mlianza kuchokochoko za kutunyenyesa sisi. Nyinyi ndio mlianza kutusaliti sisi. Sisi tukiwasaliti nyinyi mnasema oh namna gani vipi? Nakwambiaje wewe umetoka kwa wanaume. Sasa kwa taarifa yako, twende ndani nikukague. Usinione mimi kama hayawani. Twende ndani nikakukague. Mbona umefikia huko? Nimefikia. Wakati mimi nimekuja nimefikia mlangoni. Twende ndani. Unanisikia? Changamka. Unaelewa vizuri, toa nguo. Ndio natoa. Ah, toa nguo hapo haraka, fanya haraka. Naona umependeza freshi, raba yako, chini yako, bwana mambo sio mabaya. Bwana, huko nilikotoka huko bwana, mambo yalikuwa mazuri na shukuru Mungu kwa hilo. Naona na wewe kidogo sasa hivi mambo safi ushajaja nini freshi mimi nifanye nini? Amen. Niko sana kwa hivi. Sasa hivi ndio jimu na mimi kidogo rudi utoke. Eh, bwana bwana, juu yukubali. Eh, sasa niko vizuri na shukuru Mungu sana. Vipi Betina jambo? Betina yuko poa ndugu yangu. Ndio kwa. Betina kwamba sasa hivi ameolewa. Betina ameolewa sasa hivi. Ameolewa tena na bwana Pacheko. Nimekubali kile Betina kuolewa na bwana Pacheko. Na wakati unajua kuja nikipia nilikuwa nampenda mimi. Sisi gani kwa namthamini? Kwa nini mimi? Kwa nini yani wewe ndio ulikuwa unakuona mtu huko kwa kipaumbele zaidi pale mjini swala labda lingetokea. Nimetoka huko nikotoka haraka kuja kuweka swala hili nichukue mimi nitumishi naye. Lakini kwa nini sasa? Yaani wewe umeruhusu kabisa Pacheko kumwoa Betina. Unajua nini bwana Meki? Pacheko na Betina wameelewana. Na sasa hivi wamefunga ndoa. Na hilo swala mimi sijiacha kabisa katika moyo wangu. Wamefunga hiyo ndoa. Na najua wewe kiasi gani mwenye wako kiasi. Hiyo ndo nasile nifanyaje. Sina mamlaka ya kusema nivunje ndoa yao. Swala limeingizwa kiasi kubwa sana. Mama naye amewapa go ahead ili kumuoa Betina. Wakati mama yeye anajua nguvu kwa nampenda Betina mimi. Ila mimi mwenye wangu mwenye sana. Sababu wewe ndio ulikuwa mtu wa Betina. Sasa na kule kushangaa anatokea mtu mpya ambaye hata siwaji kabisa bwana Pacheko anakuja kwa mume kwa Betina na ile swala msikilizeni. Sio najua kiasi gani sana mimi ndio ndio atinde mshangaa. Mimi najua wewe ni kidume pale nyumbani. Naumia kwa yani ili swala limenishtua kiasi kwa mpaka natamani hata nijendea ukaa kule ambako ni kuwepo. Basi poa bwana, ngoja mimi niwae, kuna mteja ananisubiria hapo juu hapo. Basi ina mama. Basi poa. Basi ndio kidogo ngoja na mimi kireni hapo. Basi ngoja nikuone. Basi poa, haina noma, haina noma. Salibu sana dude. Haina noma.
Nyanya shingapi? Nyanya za 500 hapa. Nguchu 200. Chambia. Na hoho ya 150 hapa. Nyanya za 200 hapa. Na chungwa hapa. Za 200. Nyanya za 100 zile pale kuna ndimu pale. Karibu. Sami, nataka nyanya za shilingi 500. 500? Na nini tena? Na kitunguu cha 200 na hoho. Kitunguu cha 200. Hoho naomba unichagulia wewe maana nipo mbali. Hoho naweza nikakuchagulia hii hapa. Kinda naiona inalipalipa kama umbo lako. Hebu uchukue. Ah, niwekee moja. Ah, moja. Hapa. Hapo safi kabisa. Ngoja nikuwekee na nyongeza kidogo. Asante. Hizi hapa hizi hapa sawa. Wewe kijana. Wewe kijana. Unanitafutia nini wewe? Yaani unaniona mimi kama punguani, si ndio? Mimi nimekuja for the first time nimekuona umechukua likono lako hilo umempa mke wangu. Unampa mke wangu mkono kama nani wewe? Ni mteja namkaribisha brother lakini. Mimi mbona nimefika hapa hujanipa mkono? Ni kama vile mteja tu. Uko mbali hapo. Si unaona uko mbali kidogo eh? Niko mbali eh? Sasa sikiza nikwambie. Hilo 9, 10. Unataka umuongeze ili weje? Yaani hiyo brother isikupe tatizo. Kawaida tu ya wateja wakifika hapa kununua lazima ni waongee. Yaani ndio maana wanalipenda sana, yaani wanapenda sana kipindi changu. Aha, hapo sasa baba nimekuelewa vizuri. Shida yako kabisa au tabia yenu nyinyi wanauza mnauza vigenge vigenge hivi. Tabia zenu kama wakeza watu wakija hapa muwaongeze ili mkikutana huko barabarani muwatongoze wakubalie rahisi, si ndio? Sijamaanisha hivyo brother. Wewe nisikilize. Ulipolalia wewe, mimi nimeamka kitambo sana. Mimi nina akili katika kichwa changu. Na istosha mimi na uweledi katika kitu changu. Na nina akili katika tumbo langu hili. Unanielewa vizuri? Unamuongeza mke wangu. Nani kakwambia muongeze? Kakwambia kwamba anataka aongezwe? Kawaida ya wateja wakija lazima nimuongeze. Wewe unamtaka mke wangu. Wewe tena unamtaka mke wangu kimapenzi kabisa. Yaani brother wewe bado hujanielewa. Nimekwambia hivi, kila mteja akija lazima niwe namuongeza. Sikiliza nikwambie bwana mdogo. Mimi ujinga na upumbavu katika wake zangu au mke wangu mimi sitaki. Unanielewa vizuri? Unamuongeza ili mradi siku nyingine ukikutana naye kwa ukimtongoza akukubalie. Hapo baba umenoa. Umefeli. Umenielewa vizuri? Sihitaji. Naomba utoe vidude vyako. Sitaki umuongeze mke wangu. Toa vidude vyako. Vya kuongeza tu basi na vipunguze. Toa vyote. Magenge yako mengi. Toa haraka huko. Tayari. Tena unisikize. Toa kama ulivyokuwa unaweka. Changamka. Eh? Wakati unaweka ulikuwa unachangamka. Toa. Puseke unajibagua. Wewe. Ah. Betina tondoke. Tondoke. Karibuni tena. Kamkaribishe baba yako. Toa ni moyo sota jili. Kamtoa dada yako. Baba. Sawa tu. Kwema kabisa. Za siku. Nashukuru Mungu sana. Umerudi lini? Ah, na kama siku 4 siku 5 hivi. Ah, kumbe. Kwa hiyo na huku vipi? Na nafika hapo kwa mjomba wangu hapa na kama siku 3 siku. Ndani tangu nifike sijamuona ndo naingia hapo mara moja. Kikubwa nilichokusimamishia hapa shida yangu hii moja tu. Nahitaji wewe unikutanishe na Betina. Maana tangu nifike nasikia Betina kaolewa nyumbani hayupo eh. Mimi ninachohitaji unisaidie kitu kimoja, yani kimoja tu. Sawa. Mimi unikutanisha na Betina basi. Kwa sababu wewe mwenyewe unajua njia gani Betina ilivyokuwa nampenda, namthamini na kumjali.
naomba unisaidie kwa hilo. Mimi unikutanisha na Betina tu. Hivi wewe Medi, ujui kama Betina kaolewa? Queen, swala la Betina kuolewa au kutokuolewa, hilo mimi nalifahamu. Na nimesikia kabisa nimeambiwa kwamba kaolewa. Lakini wewe unajua jinsi gani Betina ilivyokuwa anampenda? Jinsi gani ilivyokuwa anamjali na kumthamini pia? Haiwezekani mimi kumkosa Betina. Moyo wangu unaniuma sana, unaniuma sana. Mimi naomba unisaidie. Nisaidie mimi nikutane na Betina. Hilo tu. Sikiliza Medi, wewe unataka unitafutie baraka yule mwanaume, sio? Unataka unitafutie baraka zako yule mwanaume. Ungejua mume wake alivyo mkorofi yule kaka. Ni mkorofi, ana wivu mpaka kapitiliza. Sio kana kwamba nakutafutia baraka. Sawa? Kwa sababu huwezi kuniambia kwamba kila anapoenda Betina na mume wake yupo. Mnakwenda sokoni, mnakwenda wapi? Alafu swala la kuwa yeye mkali. Simba mwenyewe ni mkali lakini anazaa. Sembuse yeye? Yeye ni nani? Yaani Medi. Yule mwanaume yule. Mke wake anapotoa mguu yeye anatia mguu. Ah, huyo mwanamke anakusanisha naye vipi? Kiaje ndugu yangu? Si balaa hilo nataka unipe mimi saizi. Mimi sikutafuti balaa, sikutafuti nini. Sawa. Unapotoka na yule, mimi na imani wewe ni rafiki yako kipenzi. Yaani mnapotoka hata kwenda sokoni wewe nipigie mimi simu. Sawa, nipigie simu. Mimi nahitaji dakika 5 tu za kuongea na mimi na imani atanielewa. Kwa sababu yeye mwenyewe anajua jinsi gani nilipokuwa nampenda. Sembuse kaolewa kwa sababu tu ya kuona mimi nilipoondoka. Ndio wakati ndo akachukua maamuzi ya kuolewa, lakini mimi na imani. Wewe ukiongea naye mimi nitapata dakika 5 za kuongea naye. Ni kweli mimi mimi ile siwezi. Siwezi kata kwa yule mwanaume jinsi alivyo. Yaani siwezi. Usitake kuniambia kwamba uwezi. Mimi na imani unaweza, na imani uwezo wewe unao. Naomba unisaidie kwa hili. Yaani nataka dakika 5 utumiza kuongea naye na imani atanielewa. Kwa sababu najua yeye mwenyewe alikuwa ananipenda, mimi pia ninampenda zaidi kuliko yeye alivyokuwa ananipenda. Naamini hiyo. Labda. Yaani labda. Labda lakini ukisema nitaweza. Ngoja mimi niwahi kwa mjomba kule kwa sababu wewe mwendo wako mdogo mdogo kama kinyonga. Wacha mimi nikuache. Haina noma. Wewe ndo naamua kwenda kuoga uchi hivi, si ndio? Unasuza kujistiri wewe. Mpaka unaamua kuvaa hizo kanga moja sio kitenge kimoja, unaenda bafuni kuoga. Hivyo. Wewe mwanamke wa aina gani wewe? Unataka wapangaji wakuone, si ndio? Wakutamani. Wakuone maumbile yako, si ndio? Kuna mtu ambaye unamtaka? Sasa hapa ni mtake nani hapa jamani? Mimi najuaje? Sasa kwa nini unakuwa unaenda kuoga uchi? Wasina kuchukua kanga nyingine ukajitanda juu. Ukajificha vizuri. Ndio maana mnatongozwa ovyo, wanaume wanaona kabisa mnavaa mavazi ya ajabu ajabu. Sisi wengine ni marijali. Unataka ili iweje sasa? Wasina kutumia akili kweli wewe? Common sense. Hata mbege sense. Wewe ni mwanamke wa ajabu sana wewe. Sasa hivi unatoka hapa unaenda bafuni kuoga namna hii? Wewe ni mwanamke gani wewe? Usiyekuwa na hata ana haya. Eh? Unachika kwani wewe kujistiri kabisa mwanamke mtoto wa kike? Unavaa hivi. Unapita utamaduni wa watu. Sawa, hata kama kitenge ni vazi la Kiafrika. Kanga ni vazi la Kiafrika, lakini sio kihivi. Inabidi ujistiri, uvae vizuri mtoto wa kike upendeze. Unapokuwa unavaa nusu uchi, ina maana unatupa sisi matamanio wanaume ambao marijali. Tunakutongoza kwa maana ukimwa uishi ndoa zinavunjika. Eh? Ibo? Ah, chukua ndoa yako ndani. Kwanza chukua ndoa yako. Unataka kuoga wewe uende wapi? Kwanza hakuna kuoga. Wewe unataka kuoga unataka kwenda wapi? Kwa nani? Kufanya nini? Hamna kuoga. Leta gari. Tangamka, kwepo ni. Kwanza kuoga uoga upendeze uende wapi? Unaoga hivi wewe? Hapa kuna kuoga. Wewe unakwambia nani? Hamna kuoga leo. Hadi ni kuoga. Unaoga hivi wewe? Hapa kimya mimi. Betina mwanangu. Maisha haya unayoishi mimi siyapendi hata kidogo.
Ninachoomba utoke huko uliko, uje hapa nyumbani, uje kuolewa na Medi. Umenielewa? Betina, wewe ni mkimya sana, naomba unisikie. Utoke huko uje uolewe na Medi. Medi kaja hapa kaongea maneno mengi sana, anahitaji kukuoa wewe. Come on. Betina, mama yako ana nia nzuri na mimi. Mama yako, yani sio binadamu kabisa. Wala sio mtu mama yako. Kwa vitendo anavyofanya mimi sijavipenda kabisa. Mama yangu? Ndiyo mama yako aliyokuzaa wewe, mama yako mzazi wewe, aliyekuweka tumboni mwake miezi 9. Kwa nini anaamua kufanya vitu vya ajabu kama hivi? Hajui mimi nimekuwa wewe? Na kwa nini anaamua kufanya vitu vya ajabu kama hivi? Mimi sipendi. Sasa anachokwambia, mimi mama yako naenda kumwanzishia. Na kama akinijibu jeuri, haki ya Mungu mimi ama zake ama zangu. Naomba nitafikie nguo. Mimi nampata, naomba nguo zangu. Sasa unaenda wapi? Afadhali mama nimekuona. Mama, jambo unaonifanyia mimi sio zuri. Linaniumiza katika mtima wangu. Na wala sote ya kibinadamu kabisa, wewe unajua kabisa mwanao au binti yako ameolewa na Pacheko. Lakini hapo unatoka unaenda unafanya mambo ya ajabu, Watu watakufikiriaje hapa mtaani? Nimefanyaje? Wewe unajua kabisa kwamba binti yako mimi ndio mtima wangu. Mimi ndio moyo wangu ule. Lakini leo hii Hamad au Asma unafanya mambo ya ajabu. Wewe wakwenda kumtongozea binti yako wanaume wengine? Umetoka utoka kuja kunitukana Pacheko? Mimi sijaja kukutukana mama. Tuheshimiane. Tena mimi nakuheshimu vizuri sana, lakini kitendo ulichofanya mama kimeniuma. Mimi kimenifika hapa yani. Naogelea lakini maji yamenifika hapa. Siwezi. Nimeona bora nikwambie ukweli. Mimi siwezi kukaa nikavumilia jambo kama hili. Na unajua kabisa binti yako mimi nampenda. Binti yako mimi nimemuoa. Binti yako mimi ndio maisha yangu, ndio kila kitu changu. Wewe unatoka unaenda kabisa unamkwadia wanaume? Una uhakika, Pacheko? Mimi nina uhakika. Mimi nina akili katika kichwa changu. Na nina akili tumboni mwangu na nina uelewa katika kichwa changu. Unanifanyia mambo ya ajabu. Pacheko, tafadhali usinitukane hapa nyumbani kwangu. Hata kina mama wengine hapa wakisikia kwamba mimi namkuadia binti yangu, wakati juzi tu wamesikia harusi, inakuwaje? Pacheko, usinitukane. Usinipande kichwani. Pacheko, utoke utokako na gwanduro zako hapa kuja kunitusi hapa nyumbani kwangu. Pacheko, tuheshimiane. Mimi ni mama yako mara moja. Pacheko, tafadhali. Nimemzaa Betina, hata wewe pia nina uwezo wa kukuzaa. Mama, nisikize hivi. Ninachokwambia mimi, baada kunizaa mimi imeshakupita kwako. Lakini kiukweli ninachoweza kusema, mimi kimeniuma kitendo cha kufanya vitu kama hivi vya ajabu ajabu. Ninachoweza kusema mama ni hiki. Katika wanawake wa duniani kuzaliwa wa mwisho alikuwa Bikira Maria. Yule ndiye mwanamke wa mwisho duniani, lakini sasa hivi hakuna mwanamke, hakuna msichana. Wasichana wa sasa hivi wanapaka wanja, mama zao nao wanapaka wanja. Wanawake wa siku hizi wanavaa suruali na mama zao nao wanavaa suruali. Akina mama hao wanapita mtaani wanakaa bao wanalewa na mabinti zao nao hivyo hivyo. Vijana sasa hivi wanaume wananyoa viduku na baba zao nao wananyoa viduku. Wanafanya mambo fuska na vijana hapa watakuniambia tu akina mama. Akina mama nani? Mimi naongea kwa niaba. Wanawake wenzako, wasichana, wakina nani wakisikia wenye tabia kama yako wapate kuelewa, sio vizuri. Una uhakika kama mimi namkuadia? Una uhakika wewe Pacheko? Pacheko, usinipande kichwani. Nitakuitia mwizi sasa hivi. Umuite mwizi aje nikabe. Unataka kumuita mwizi aje nikabe? Nitakuitia uwe mwizi. Sasa mama, mimi nachoweza kusema ni hivi. Tabia uliyoifanya mimi sijaipenda. Mimi nina moyo. Na moyo wangu mimi unasukuma damu kama yule msanii alivyoimba. Unanielewa vizuri? Anayekwambia wengine wasanii wanaimba kabisa, moyo wangu tembea na yule japokuwa moyo hauna miguu. Na moyo sasa hivi unafundishwa kazi. Utembee na yule iliweje? Kwa hiyo umekuja kunifokea au unasemaje? Mimi sijakutukana ila nimekuja kukuchamba. Mimi nimeshakwambia ukweli. Ninachoweza kusema mimi ni hiki. Nishafika hapa, nishakupa pumpwalala. Unataka ndio hivyo, utaki ndio hivyo. Lakini pumpwalala langu mimi nimeshalitoa mama. Hii tabia sio nzuri. Unaona kabisa Pacheko amemuua binti yako. Wewe hapo hapo tena unaenda tena unamkwadia wanaume wengine. Wewe binti yako amekwambia mimi na kasoro gani? Mimi nimesema ukweli. Umetaka ndio hivyo, utaki ndio hivyo. Mimi dukuduku langu nimeshalitapika. Ah! Ndio hilo. Ah, pimpa lala yako seleta huko. Kendo anachofanya mwanangu msiyependezana. Kwa hiyo kutoka kwake
kuja hapa nyumbani kuja kumlaumu mama mbele za watu nisingependa hata kidogo. Na tena ningemlaumu mama hata wangekaa sehemu moja peke yake. Kamfuata mama mbele za watu. Kamfuata mama mbele za watu anamlaumu. Tena anamtukana tu kumwambia kwamba anakutafutia wanaume. Ana uhakika na ile swali. Tena mwambie ningekuepo mimi pale anamtukana mama mbele za watu. Ndugu wangu, mama wangu, niombeni mumsamehe yule, kwa sababu hata kama nikiwaeleza yani kitu alichokifanya hadi akaamua kuja huko, nimeweza kukateka sana. Kitu gani? Yule nilikuwa nimelala naye akawa amekufuka, akawa anaongea maneno yake ajabu huko anafaa. Alafu mimi nahisi mama atakuwa alikuwa anaota. Eh, aliota? Ndio kuja kunijazia mimi watu hapa. Mji unaheshimika huu. Mji wenye heshima. Anakuja kunijazia watu. Kama ni ndoto zake azipeleke huko huko. Yaani mimi hicho kikundi sijakipenda na sitakipenda maisha yangu. Amwambie kabisa. Kwa kuna bangi anafuta zivutie huko. Sika zivutia hapa nyumbani. Asa yeye ndo amekuwa kama yeye ndo baba huko ndani na wake na mama. Sababu anakuja tu muda wote, anakuja anaanza kutukana mama. Yeye kama nani sasa? Namwambie kabisa kama ndo maisha naishi nayo huko si akaingiza. Basi akapata wala hapa kama kwanza. Mimi nitaongea naye, lakini kinachomsumbua sana yule ni wivu. Kama aliota, mwambie ndoto zake sijazipenda hata kidogo. Mwambie ndoto zake sijazipenda. Yaani siku akirudia mara ya pili kuja hapa nitamwambia nini? Uwivu kuja kutawala hii nyumba. Kaja kusema maneno mengine sijui ya Kiingereza, sijui ya Kiswahili. Tena mbele za watu. Mbele za watu anakuja kumtukana mama. Kuja na mwongelea mambo yasiyoeleweka. Wewe unapendezwa na tabia. Yeye amekuja hapa kuja kukuoa. Sio kuja kutoa wote hapa watu wote. Wewe kumbapo watu utaki kabisa. Yeye kaja hapa kukuoa. Sio kuja kuleta kumbapo kumbapo. Mbona umeadimika ndugu yangu bana? Yaani unataka ndio ulitoka nje ya Tabora mara moja. Wake ni kitambo sana sijakuona rafiki yangu kweli kabisa. Unajua mjibu. Eh. Ah, tusikie nini? Tunasikia ndugu yangu tunakaukiana. Sawa na mambo. Ndugu yangu wewe bana. Hapana bwana. Ndio ndugu yangu. Ah, fresh kabisa. Wewe umeingia lini? Juzi, jana, leo tusionane kweli? Okay, ile anani kule nini macho na yabati. Okay. Nambi, vipi bwana? Safi, nambi. Safi, shughuli yangu vipi? Yangu. Ah, shughuli yako bwana yupo, anazidi kunawili tu. Eh bwana, nimemmisi sana shemeji yangu. Ah. Eh, ndio nimemmisi mtu wako. Hiyo wewe baba. Una maneno mengine ya kuzungumza mazuri, maneno yenye heshima, maneno yenye hekima, maneno yenye busara una? Wewe, kwa akili zako unajiona kabisa upo sahihi kabisa. Wewe unamisi mke wangu mimi kama nani? Au nikuulize kitu, umemisi nini kutoka kwa mke wangu? Kosa langu liko wapi? Labda kumwambia shughuli hizi ndio unaongea mpaka mishipa shingo na kuota ndugu yangu. Kwa mishipa shingo inaota, umeona shamba hili? Ulipanda wewe mishipa? Kama nimekosea. Sio kama ninakosa, unakosa. Wewe unamisi vipi mke wangu? Anayetakiwa kumisi mke wake mtu ni mume wake mtu. Au anatakiwa kumisi mume wake mtu ni mke wake mtu. Wewe unamisi mke wangu mimi kama nani? Mbona mimi nilijua ni mtu mwenye hekima na busara zake. Mimi nikajua umetoka, umesafiri, umerudi hapa. Una ndevu, umekua.
kumbe bado una akili za kitoto. Ebo, wewe unaona umefanya sawa kabisa. Nikusamia kwa vipi unaona maneno mazuri ya kuongea haya? Umemisi nini kwa mke wangu wewe baba? Mateko. Yako. Ya wivu. Hala, mwana mjalana usikula ukashiba wewe. Unamisi mke wangu wewe kama nani? Who are you? Manyonyo mkubwa wewe. Mwana mjalana usikula ukashiba. Useke unajibagua. Salama, vipi? Safi aje. Unakuja kumuona Betina alafu unagonga milango hivi ngong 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 kwa sauti wakati mwenzako yuko ndani anaumwa akizidiwa. Betina anaumwa? Eh, anaumwa. Toka lini? Toka jana usiku. Toka lini? Toka jana usiku. Ya nini? Ana malaria plus plus. Basi naomba nikamuone. Nini? Naomba nikamuone. Ukamuone ili iweje? Mbona sema anaumwa mgonjwa anatakiwa nikamuone au? Wewe ni daktari? Au labda wewe ni dawa? Au ukisema ukiingia ndani ukamuona Betina hivi papo Hamad huyu hapa Betina anapata uheni. Ni kitu ambacho hakiwezekana hata siku moja. Sawa? Ninachoweza kusema tu kama unahitaji kuangalia wagonjwa, nenda Kitete. Kuna wagonjwa kibao pale waangalie, ukimaliza labda kama wakipona ndio uje kwangu. Lakini hapa nafasi ya kumwangalia Betina it is not reachable. Mbona unakuwa mkorofi kiasi hicho jamani? Mimi mkorofi? Mkorofi kwenye mke wangu? Mimi sihitaji. Au kuna maneno ya umbea umbea unataka kumpa? Au kuna wanaume wamekutuma uje unitongozee? Mwanamke wangu mzuri bwana. Eh? Anavutia. Wewe unataka kuja hapa umwangalie mke wangu kama kuna watu wamekutuma umtongozee kile kirahisi? Wewe mama, usinitibue. Naomba uende. Naomba angalau dakika moja tu nimuone. Hivyo mwanamke, mbona unakuwa kama wachezaji wa Simba? Leo tarehe 2 ya mwezi wa 3, ni siku ya Ijumaa, wanacheza na Stendi saa 10. Baada ya kwenda msikitini kwenda kumomba Mungu, wao wanaenda kucheza mpira. Alafu wanaambia Mungu tusaidie. Sasa akili matope. Sasa na wewe sio dawa ambao ukimwangalia Betina atapona mama. Naomba uondoke. Sasa wewe hayo mambo ya mpira na mimi kumuona huyo mkeo wewe Betina inaingiliana vipi? Sasa na wewe una kumwangalia Betina na ingia anaponaje? Kwa mfano labda anaponaje Betina ukimtizama hivi? Yaani wewe. Wewe mama, mbona mbishi sana wewe? Inaonekana hata wewe mama yako wakati anakuzaa ulimsumbua sana wewe. Ina maana ulimgomea hata kutoka wewe. Ulikuwa utaki hata kuiona dunia. Usilete ubishi. Hebu nenda. Ana. Nenda. Wewe mama. Hala. Nimeshasema mimi mwenyewe sitaki. Unanilazimisha. Nakugonga. Vipi, habari za utokako? Utokako kusafi siju wewe huko. Ah, mimi huku salama tu. Ila umesikia taarifa kwamba dadako anaumwa. Ndio kwanza wewe unaniambia. Lakini mimi mara nimetoka kwa shemeji yako ananiambia kwamba dadako anaumwa. Wewe unataka kuniambia wewe sasa hivi hapo umetoka kwa dada? Nimetoka sasa hivi nimeishia mlangoni, nage kanirudisha mbio. Kwamba rudi muache mwenzio apumzike anaumwa. Na kama dadangu anaumwa, kwa nini shemeji yangu asije nyumbani akaleta taarifa? Sasa hivi hapa mama alipo nyumbani hajui, wala mimi hapa taarifa hizi ndo nazipata kwako, wala sijui kwamba dada anaumwa. Na dada yangu kule alipo anaweza akajifia mule ndani, na yule akili zake yule shemeji tusijue kabisa kwamba anaumwa, tukatuletea tu msiba nyumbani. Yani hata ndani hata sebleni sijapita, nimeishia mlangoni, kaniambia muache kumpiga anaumwa. Wewe unataka kuniambia hata ndani yenyewe hujaingia ndani? Sasa ndio ushangae.
Nimefika pale nimetolewa mbio. Kaniambia hata nikienda kumuona haisaidii. Kwa hiyo niondoke tu, nimwache hapo mzike. Kwa nikaondoka. Basi ninachosema mimi ni kwamba nashukuru kwa kunipa taarifa hii dadangu. Basi ngoja nifanye mpango nikamsalimie dadangu huko, nikajue hali yake. Basi ngoja mimi niwahi dadangu. Asante kwa taarifa. Basi sawa, kwanza weke mama taarifa. Mimi ndio nimetoka hapo sasa hivi. Basi mimi nachukua ngoja niwahi. Haya. Shemela. Mbona gonga geti kwa fujo namna hiyo? Na wewe ungekuwa geti kwa mfano, afu unagongwa kwa fujo hivyo ungejisikiaje? Ah, shemela langu hilo. Shemela yako vipi? Hana mbii. Mzima. Mimi ndio mzima. Sasa ningekuwa nimekufa ningeongeaje kwa mfano sasa? Basi tuachane naye. Nimetoka hapo nyumbani, kuna sehemu nilikuwa naelekea, nimekutana na dada Queen. Queen huyu kaniambia kwamba dadangu anaumwa. Sasa nimekuja nimuone mara moja hapo. Na taarifa hii wala hata sijapata, na wewe hata nyumbani ukuje. Wewe, mimi mtoto wa kiume. So kila kitu kinachotokea katika nyumba yangu nianze kutangaza. Nikitangaza ile ndio mke wangu atapona haraka. Dada yako ndio anaumwa, unasemaje? Basi sawa, nipe nafasi basi niingie nimuone mara moja, maana kuna sehemu nawahi. Afu sikiliza. Umesikia? Wewe sio mume wake dada yako, mimi ndio mume wake na dada yako. Afu mimi nisijuage, kila siku nakuangalia, wewe unamnyemelea nyemelea sana dada yako. Yaani unamnyatenyatia. Sijui unamtaka dada yako? Shemeji nitakuachia razi. Mimi namnyemelea dadangu mimi. Niachie razi wenzako wakuchungulie. Shemeji, mimi namnyemelea dadangu. Wewe mimi nimeshakwambia dadako anaumwa. Wewe unasemaje sasa? Mimi namnyemelea dadangu mimi. Dada yako anaumwa na nafasi ya kumwangalia dada yako hapa haipo. Unataka ndo hivyo, utaki ndo vile. Ikiwezekana amba na ukuta usepe. Usidundulize ushindi kama simba. Vipi? Unashangani? Nipe nafasi bwana niongee na dada, acha kuongea maneno mengi. Taacha razi hapa wewe. Wewe usinitibie mikwala. Kama unahitaji kumwangalia dada yako au kuongea na dada yako, nenda dirishani pale ukaongea na dada yako. Sasa kwa mimi niongee ndani dirishani? Unanipangia? Mimi ndio kidume. Niliyemuua dada yako. Wewe, Betina. Wewe Betina. Mtu hapo dirishani. Anaenda kaongea dada yako dirishani. Kwa mimi niongee ndani dirishani, si ndivyo? Mimi ndio nimepanga na mimi ndio mjuaji. Nimepanga kwamba uongee dada yako dirishani. Unataka ndio hivyo, utaki ndio vile. Unasemaje? Nenda kamwangalia dada yako kule. Wewe, nakupiga kutumia picha. Dada. Vipi hali yako dada? Yaani bado najisikia vibaya. Unajua taarifa yako kuumwa sikuwa naye kabisa, nimeipa haraka haraka ndio nimekuja hapo. Umeanza lini ku? Toka juzi naumwa mdogo wangu. Yaani nilikwambia huyu anayekuoa sio mtu huyu. Yaani sio mtu kabisa, anachokifanya ni kama ile nyimbo za nipe ripoti za machizi maskani. Ndio hii tunaangalia dirishani, sio mtu yule. Kwa hiyo dada yako ameolewa na nani? Na pikipiki. Unaposema dada yako eti unamwambia dada yako kwamba oh mume wako sio mtu, mimi ni pikipiki. Mimi ningekuwa kondoo kwenye harusi ya dada yako simgenichinja ni. Unajua shemeji, wewe usinijie juu shemeji. Shemeji na uwezo kukupiga shemeji. Wadogo sikiliza, umesema maliza kuongea dada yako. Kwanza simuoni vizuri shemeji, naona nyavu nyavu. Wewe msogeze uso mtu. Ebo? Au nitakumwona dada yako vizuri vipi? Unataka nimvue nguo hapa ili muangalie vizuri? Wewe manyonyo nini? Unamsikia? Wewe hebu toka hapo. Sasa dada si. Wewe. Wewe ni mke wa mtu, sio dada yako. Umeelewa vizuri? Nenda kwa mama yako. Dada mimi naondoka ile huyu shemeji huyu. Sikio nikutana nje naweza nikakupiga. Haya mdogo wangu nikijisikia vizuri. Wewe. Na wewe umo ndani, hebu nyamaza. Wewe nenda kwa mama yako. Asante. Akili zako kama zedoni. Ukaa kwa mama kila siku. Nenda kwa mama yako. Tena mbele mama yako akunyonyeshe. Mwai mama yako kabla maziwa hajajaa. Kenge wewe. Mwana mjalala usikuloka shiba wewe. Bungo. Baba mdogo. Mambo. Ah,
Sasa, naomba nipatie nyanya hizi za 500 fungu mbili. Nipatie na hivi vitunguu vikubwa kama macho yangu, viwili. Nipatie pilipili hoho hizi kubwa kubwa kama shavu yangu nazo. Nipatie na hizo nyanya ntole hizo. Tunazita nyanya chungu. Wewe baba, usinifundishe majina ya mboga. Kwa mimi nimekosea kuzita nyanya ntole hizo. Au mimi sijui kama hizo zinaitwa nyanya chungu. Wewe umesema nyanya ntole, tunazita nyanya chungu hizi. Usinifundishe majina ya mboga, mimi najua. Mimi mpishi wa zamani. Mimi unaponiona hapa nimesoma hotel management na nimesoma guest management. Unanifundisha mimi kupika? Mimi najua hizo zinaitwa nyanya ntole. AKA ndio hivyo unasema nini sijui. Hebu niwekee mimi hapa. Chap kwa haraka. Vipi leo? Mbona hujaongozana na mke wako? Vipi? Hivyo baba wewe, unamtakia nini mimi? Mimi nimeuliza vipi? Kila siku unakuona unaongozana naye hapa, unakuja naye hapa nini? Au anaumwa? Haya sasa, nakujibu kwamba kweli mke wangu anaumwa. Unataka iweje? Naweza nikatoa nyanya hapa nikaweka ukaenda ukampa kidogo nini? Akafidishia kidogo. Anaweza akapona. Unajua baraka wengi tunatoa. Sio peke yako tu, sio kila siku namhudumia wewe. Mimi naweza nikatoa nyanya hapa nikaweka hapa, akifika kule kila anaweza akapona. Wewe baba, nimeshakwambia toka siku ile. Maswala ya kunifuatilia mimi na mke wangu sitaki. Mbona unatufuatilia fuatilia sana? Kwa hiyo umeshao tukalili sasa. Tukipita wale pale. Tukirudi wale pale. Ina maana wewe mpaka nguo zetu za ndani unazijua sasa wewe. Sio kwamba nawafuatilia, yani mimi nakuona. Kila siku nawaona hapa. Ndio maana nimeuliza vipi leo au anaumwa yuko nyumbani? Sikiza nikwambie mdogo wangu. Mke wangu unataka kumjulia hali ili iweje? Haya, ukishajua hali ya mke wangu utaingiza nini katika mwili wako? Kitu gani utakachokiingiza wewe? Sikiliza, wewe umekuja hapa kufanya biashara yako, sio kufuatilia mambo ya watu. Ya mke wangu, ya mke wangu, ya kwangu ni ya kwangu. Kwa nini hasa? Kwa nini unanisumbua wewe? Wewe ni nani? Na kwa nini? Nisikilize baba mdogo, tena unisikilize kwa makini kabisa. Sitaki kununua. Unanilazimisha kununua? Tena wewe, Mungu amekukosea kukuumba wewe. Ni bora Mungu angekuumba mwanamke. Kama sio mwanamke basi angekuumba msichana. Ungekuwa mke wangu angekuwa shoga yako au mke wangu ungekuwa mnazimana madela, mnazimana kanga, mnaenda sokoni wote. Au mke wangu angekuwa dada yako. Ala! Unaita ushemeji gani wewe? Haya ndio maana dogo asilia alimba. Hauna ndoa hapa. Unamuulizia liweje? Dogo, chunga sana. Nitakupoteza. Na sinunui sasa. Manyonyo mkubwa wewe. Masala kunipotezea. Ta. Kenge mdu. Mama, ni muda mrefu kidogo hatujaonana. Hii ni kutokana tu na michakato ya hapa na pale. Lakini nimerudi, nimesikia Betina ameolewa. Lakini mimi na Betina tuligombana kidogo, mambo hayakukaa sawa, mimi nami nikaondoka nikaenda huko nilikokuwa. Lakini hizi siku ngapi hizi nimerudi hapa naambiwa Betina ameolewa. Ni kweli kabisa baba, Betina wangu kaolewa. Lakini mama, moyo wangu bado namhitaji Betina. Bado ana nafasi kwenye moyo wangu. Medi, nitakusaidiaje mwanangu? Betina nimeshikwisha muozesha, sherehe kubwa. Ni kweli anapata shida, mwenyewe naziona kwa macho. Lakini nitamuondoaje kwa mume wake? Nitamwambia kwamba ondoka kwa mume wako, njoo kwa huyu. Nitakuwa kama namkuadia mwanangu. Mama, sio nikwambie. Mama, wewe cha msingi sasa hivi ni kufanya mpango dadangu kule atoke kwenye ile ndoa kabisa. Si umeelewa vizuri? Ndio. Yaani mimi mwenye swala la Betina kuolewa na Acheko, hilo swala mimi sijalikubali hata kidogo.
Nisawe, unafikiri nitafanyaje? Kwa sababu mimi siwezi kuwa naishi vizuri. Na wewe mama unaishi hapa vizuri afu dadangu kule anateseka. Amekosa nini hapa nyumbani? Amekosa nini? Na yule bwana anapomtesa dadangu yule simpendi, yule bwana simpendi. Sio nisikie mama? Nakusikia vizuri. Lakini nitafanya nini ndoa imeshafungwa? Ndoa imefungwa, unasikia bwana Medi? Wewe sasa hivi cha msingi. Fanya mpango. Uongee na dadangu. Kama vipi aachane na Pacheko. Umenielewa? Yaani paka inafikia kipindi mama, mimi naenda kumsalimia dadangu. Pacheko aniambie kwa mimi namnyemelea dadangu. Mimi wa kumnyemelea dadangu mimi? Nimekosa nini paka nimfuate dadangu? Sasa bwana unasikia? Wewe sasa hivi hapa fanya mpango. Uongee na Betina. Kama vipi Betina aachane na Pacheko wewe uishi naye? Kwa sababu mimi dadangu wezi kuwa anateseka, mimi naishi vizuri, si mimi vizuri. Wewe mimi nipo bega kwa bega na wewe. Mimi nikifanya hivyo nakuwa kama ni namkuadia mwanangu kwamba aondoke kwa Pacheko aje kwa Medi. Umenielewa vizuri? Na mimi ni mzazi. Umenielewa eh? Tamuondoshaje kule? Na kama unavyomjua Pacheko, kwa swala la kuongea na Betina linaweza kuwa kwa upande mmoja jepesi au linaweza likawa gumu. Kwa sababu ninavyosikia kuwa yule bwana hampi nafasi kabisa hata ya kukaa peke yake. Lakini na imani hapa ni nyumbani. Betina anakuja, anakusalimu wewe. Hebu jaribisha kukaa naye. Eh? Ongea naye kuhusu hili swala. Kwa sababu nasikia anateseka, anahangaika. Eh? Na wakati furaha yake, faraja yake niko hapa. Mama. Na imani wewe hili swala unaweza kulimaliza. Hebu kaa na Betina. Na imani nyumbani, hapa ni nyumbani. Umemlea miezi 9 tumboni. Lazima aje kuona. Hebu kaa naye, sema naye mamangu. Unamfahamu Pacheko vizuri? Kumoja Betina alikuja dakika hii moja. Alikuja hapa bila break, bila salamu. Betina. Yaani siwezi kukuambia. Mwenyewe sifurahishi na vitendo anavyofanyiwa, lakini nitafanya nini ndoa imeshikwisha fanyika. Kidogo Zezilo Entertainment inakuletea. Na matatizo ya jogoo kwenye mtungi. Jogoo hapandi mtungi? Jogoo wake hapandi mtungi? Sawa, mimi naelewa. Ni mlemavu eh? Kwani ni sisi? Ndio makubaliano yetu mimi na wewe. Hii nakwambia live. Mimi naumbuka mimi Pacheko. Kwa sababu wewe ni rafiki yako wewe. Na mimi ni mume wako. Mwanaume ana mbwembwe yule. Wivu ni mapenzi. Kama yule kidanga akakutuma. Kwa hiyo nakuuliza, kula ulipata kula? Unasemaje wewe? Sio kukusema kukuchamba. Umefly. Mimi ndo nimekuwa kama ganda la ndizi aise. Muona sasa mambo yako. Unachukulia saa kesa isimi. Aise wewe wakuja kweli rafiki yangu. Ama zangu ama zako. Wivu ni mapenzi. Unataka kumaliza nguvu zako? Yaani umenisikitisha sana. Mama yako sasa amekuwa pweza ni mtabiri. Mimi Yanga damu. Nido yangu wale wanjano na kimbiaga tu. Hizo eka zako hizo. Hapa tu asishimbi. Hapa tu wajibu. Ama una kwangu sema tukuite mbuzi wa rubadini. Anaua huyu. Na kwamba unaheshimu. Wivu ni mapenzi. Kidogo Zezilo Entertainment. The best quality.